Tuko na poleni sana, tuko na haraka. Mpaka ndege pahali likuwa na ngojea sisi, pilot ameamua kuja kuchukua sisi. Na ni kazi tunaenda, hakuna mtu naenda kulala. Tumekubaliana? Hatuendi kulala. Tunasukuma hii kitu mpaka ingie. Eh? Siko namna hiyo? Eh? Nataka niseme hiyo maneno yote mumesema, tumetosheka watu ya Kericho. You know what you want and you know what you want with your government. That is clear. Hayo maneno yote pamoja na wale hawakupata nafasi, tutaenda na hizo memorandum, tutarudi hapa kuweka mkataba kwa chata. Ikiweko tumesikia, na tutaenda kuongea na mkubwa na wengine. Shida hii ya machine Kericho tumesikia. Si tuko na masikio? Tumesikia. Leave it to us. Tuachie hapo. Tutaki kuongea beyond there. Atutaki kuongea beyond there. Number two, mambo ya guaranteed minimum return tumeongea. Bei ya chai, kahawa, maziwa na vyakula tumeongea. Mambo ya animal feeds tumekubaliana. Vile tutafanya diyo bei ya animal feeds iteremuke. Mambo ya biashara fund 50 billion ya mama mboga, ya boda boda, ya watu ya matatu, mutegeneze SACCOS na wakulima mujiandae. Na mkuwe tiyari. Make sure muko na SACCOS. Hii mambo ya Fuliza na Shylock itafika kikomo tariki 9 mwezi wa 8. Tutakuwa na pesa ya kukopesha wale ambaye hawana title deed na hawana logbook. Mambo ya kazi ya vijana. Tulikuwa na mpango ya Big Four ya housing ya 500,000 units. Zilikuwa zikuja hapa nyumba 2,000 Kericho. Tulipopata ajali tukatebelewa na mzee wa kitendawili, kazi yetu ikasimama, akalete rege. Hizo nyumba 2,000 zilikuwa zijengwe Kericho. Kila nyumba inataka wafanyikazi 8. Those are 16,000 workers ambaye vijana watapata kazi kwa hiyo program. Mambo ya Lodian Hospital tumesikia. That commitment was there. Ikaletwa siasa mbaya. Ati diyo mchukie William Ruto, ati ameshindwa kufanya kazi nyumbani. Kazi yote ilikuwa imepangwa ikawekwa kando. Sasa hawa wanaenda nyumbani. Hiyo program ilikuweko, itaendelea, and there is no problem. Mambo ya internship program, the deputy president has already pronounced himself. Dio hii mambo ya vijana kuulizwa experience, kutakuwa na internship program ya graduates, ya watu ya TVET, na wanapata token kidogo dio waweze kumaliza hiyo program. Ya mwisho, wale watu ya matatu na bodaboda, wauzaji ya bar, tunajua mumekuwa na shida ya kusubuliwa na polisi. Hii mambo ya polisi pia tumetengeneza. Tumeongea na polisi, tumekubaliana. Hata hao wanalalamika kama nyinyi. Tangu Kibaki aende, hawajaongezwa mshahara, marupurupu yao haijaangaliwa. Tumekubaliana tukiingia tutaangalia mishahara yao na allowances yao. Nao tumekubaliana tukiwatengenezea mshahara wakuwe waangwana, wawachane na wananchi wafanye kazi. Hii maneno ya kunywa chai kwa barabara waachane naye. Mtu akunywa chai kwake nyumbani. Na tunataka hii polisi tukitengeneza mzuri, akikutana na wewe usiku kama umekunywa mbili tatu ya kutafuta usingizi, akikuweka kwa gari akuspeleke police station, anakupeleka mpaka nyumbani kwa bibi yako, anawacha umefika. Hiyo ndio Kenya ambayo tunataka. Finally, ndio hii maneno yote ifanyike. Ndio hii maneno yote mumesema hapa ifanyike. Lazima muamuke mapema, mchague William Samoei Ruto. Muko tayari? Lazima pia ndio sheria hizi zifanyike, akuwe na jeshi ya kumsaidia, mumchaguliwe watu yake ya kazi, jeshi lake la UDA. Muko tayari? Pale kwetu kwa mlima tumesikizana mambo mbili. Kura ya kwanza ya William Samoei Ruto, vijana tuwamenulia filimbi na fufuzera. Wataamucha sisi saa 7. Saa 8 tutakuwa kwa line. Kituo ikifunguliwa saa 11, ikifika saa 2 debe ya William Ruto imejaa. Hapa muko tayari? Mutaamuka saa ngapi? Eh? Ata saa 10 mutachelewa? Ata saa 10? Wewe musilete mchezo wapi ya Kericho. Kama sisi watu ya mlima tunaamuka saa 7, nyinyi saa 10 mnafanya nini? Hamutalala. Sasa you are talking. Number 2, pale kwa mlima tunachagua kutoka juu mpaka wapi?
hakuna kitu naitwa independent huko. Kama sisi pale tumesema hakuna independent, watu ya Kericho musilete mchezo. Mutafanya sisi tubadilishe mafikira yetu. Mukileta mchezo, hata sisi tutalete mchezo. Mutalete mchezo. Awa watu ya independent wawache mambo mingi. Wakuja hii serikali ni kubwa. Tuwatafutia nafasi. Wengine wakue mabalozi, wengine wakue ma-PS, wengine wakue nini. Hapa mchagulie William Ruto jeshi ya UDA. Mutachagua na mwe hiyo? Ya mwisho tukubaliane. Tariki 9, nyinyi hamulali, sisi tutaamka saa 7. Sisi tulale kidogo kwa sababu tumechoka sana na hii kijana yenu. Sisi tutaamka saa 7. Nyinyi hamulali. Tumekubaliana? Wangapi tumekubaliana watu ya Kericho walali? Na hata wale watakuwa hospitali, muende mchukue, akuje apige kura, mfanye nini? Hata polisi kwa sababu tumewapanga. Wale watakuwa cell, wawachilie hawa, waende wapige kura, watajileta hata bila kwenda kuchukuliwa. Tumekubaliana? Ya pili sisi tumekubaliana pale ni UDA na tunataka mfanye namna hiyo. So nyinyi mpange tuamuke mapema. Hii mzee akitenda wili tuweke kwa wheelbarrow tumosukume express mpaka Bondo. Tumekubaliana? Harambe! Harambe! Nikisema UDA mnasema Kenya kwanza. UDA nikisema Kenya kwanza mnasema wera ni wera. Kenya kwanza? Kenya kwanza? Nikisema wera ni wera mnasema pesa mfukoni. Wera ni wera? Hapo naona mnaongeza sauti. Hii mambo ya pesa naona hata nyinyi mmeelewa. Hii serikali ni ya kuweka pesa kwa? Kwa sababu sisi tunakimbia, mtupatie ruhusa. Mungu awabariki na amulinde na tutaonana tena na tena. Asanteni. Haya, tusimame kwa wimbo wa taifa tafadhali.